Rafiki yangu, mwana wa Mungu, unaifuatilia madhabahu hii ya Faraja katika akaunti ya YouTube, ninakusalimu katika jina la Bwana. Ninamshukuru Mungu ambaye amekulinda na kututunza katika siku hizi ambazo tulikuwa na Alhamisi Kuu ya kuwekwa chakula cha Bwana, lakini tulikuwa na Ijumaa Kuu kwa ibada za kwanza na zile za pili za saa 8. Lakini tumemshukuru Mungu kwa ajili ya Jumamosi hii ya Juma Takatifu, na wengine wanamkesha wa kuamkia siku ya kesho ambayo ni siku ya kwanza ya juma, siku ya Jumapili, siku ya ufufuko, tunapoadhimisha miaka mingi ambayo Yesu alifufuka kutoka kwa wafu, tumaini la ushindi. Tena niwapongeze sana wanawake ambao wanawakilishwa na wale wanawake majasiri sana, Mariamu Magdalena, Mariamu mama yake Yesu na Martha, walipokimbilia asubuhi na mapema kule kaburini, na lengo lao ilikuwa ni katika kuutunza mwili wa Yesu, kuupaka mafuta ya gharama ya manemane na marhamu. Lakini wakaulizwa swali muhimu sana walipokuta lile jiwe limekwisha kuondolewa, lakini malaika wakiwa wamelikalia. Basi ndipo walipoulizwa, mnamtafuta nani? Wakasema, tunamtafuta Yesu Kristo Mnazareti. Na ndipo malaika akawajibu, je, mnamtafuta aliye hai katika wafu? Basi ujumbe muhimu sana wa Pasaka ndipo ukatokea. Lakini na sisi wanaume tuliokuwa tumejifungia ndani kwa hofu, ndio tukaanza kutoka tena, kumbe tunashangilia. Na Petro wakakimbilia kule kaburini kwa ujasiri tu, lakini tulikuwa tumejifungia ndani. Kesho ni siku ya kuwapongeza wamama sana. Kama si wamama, habari za kufufuka kwa Yesu tungezipata wapi? Kwa hiyo kila ambaye atamwona mwanamke ampe hongera, ampe mkono wa pongezi, kwamba kupitia wamama hao wazuri majasiri, basi sisi wanaume mpaka leo tumepata kujua kwamba Yesu alifufuka na kaburini kule hayupo. Tazama, yu hai, amefufuka, tutamkuta Nazareti, kama ujumbe katika Injili zote 4 zinavyosema. Basi kabla ya kuomba, na leo tutafanya ibada kwa kifupi tu kwa kulitamka neno la Bwana kwa ajili ya mkesha, lakini tukutane kesho, siku ya furaha kubwa, na iwe baraka nyingi kwako katika jina la Yesu. Wacha niimbe wimbo huu, na kama unaofahamu tafadhali tuimbe pamoja. Katika kitabu cha Tumwabudu Mungu Wetu ni wimbo nambari ya 109. Karibu sana na Mungu akubariki mno katika mkesha huu wa kuamkia Pasaka. Na wimbo unaimba hivi: tumsifu Mungu enzini na mwana wake wa pekee, aliyefanya wokovu. Haleluya, haleluya, haleluya. Siku ya 3 mapema, jiwe halijaondolewa, akafufuka mshindaji. Haleluya, haleluya, haleluya. Ametoka kuzimuni, makosa na shida zote zimetoweka kabisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Umemumbu wa shetani, ukamvua mapambo yake, ukafungua kifungo.
Haleluya, haleluya, haleluya. Siku ya tatu mapema Yesu akafufuka mshindi katikati ya washindi, mshindi ambaye kwa kufufuka kwake mimi na wewe tunatembea kifua mbele na tunaweza kutoa ushuhuda kwamba mimi ni Mkristo niliyetokana na Kristo, niliyetokana na kazi ya msalaba. Na fungu la 4 akasema, umemumbua shetani ukamvua mapambo yake, ukafungua kifungo. Kwa hiyo kupitia kufufuka kwa Yesu, vifungo vyetu vyote kwa majina yake vikafunguke kwa jina la Yesu. Vifungo vya magonjwa, vifungo vya uchawi na ushirikina, vifungo vya kutosonga mbele, vifungo vya kutoshika vikashikika, vifungo vya kutokaa kwenye ndoa, vifungo vya roho ya kukataliwa vikafunguke leo kwa jina la Yesu. Uwe salama, uwe hai kama Yesu Kristo wetu alivyo hai. Tunamshukuru Mungu katika mkesha huu. Mungu awe yote katika yote, na kwa ajili ya Kristo Yesu kufufuka, basi neema ya Bwana isiondoke kwako, neema ya Bwana isiondoke katika familia yako, katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ikatembelee watoto wako, makunyanzi yaondoke ya rohoni, makunyanzi yaondoke ya mwilini, katika jina la Yesu. Yesu kufufuka kwake tumejawa na kicheko, na ujasiri huu uende pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pale uliposema amen, wacha niimbe tena pamoja nawe wimbo nambari ya 104 katika kitabu cha Tumwabudu Mungu Wetu. Wimbo huu naimba hivi. Nambari ya 104. Yesu amefufuka, sitakuogopa kufa. Amefufuka naye atanifufua mimi, atanipa mwili mpya, ni tumaini langu. Tuimbe. Yesu amefufuka, sitakuogopa kufa. Amefufuka naye atanifufua mimi, atanipa mwili mpya. Yesu ni tumaini langu. Yesu amefufuka, anapatawala pote, nami nitatawala pamoja naye milele, atimiza agano. Yesu ni tumaini langu. Yesu amefufuka, yanipasa kumngojea, mwenye kutegemea Bwana wetu ataona rehema yake Mungu. Yesu ni tumaini langu. Yesu amefufuka, naweza kumtumikia, nashinda na tamaa, moyo wangu uwe safi, atanisaidia. Yesu ni tumaini langu.
Yesu amefufuka, siwezi kutengwa tena na Yesu Bwana wangu. Kwa mateso au furaha, vyote havinishindi. Ni tumaini langu, Yesu amefufuka, ni mlango wa kuingia. Furaha ni mbinguni, nitatulizwa nikifa, nikiweza kusema Yesu tumaini langu. Tazama, hayupo hapa, amefufuka, amewatangulia kwenda Galilaya. Kule ndipo mtakapomwona. Kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Kwa kufufuka kwa Yesu liwe tumaini kwangu, liwe tumaini kwako. Na katika Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18 anasema, kwa maana neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa maana neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Pendwa mtumishi wa Bwana, endelea kuokolewa na Yesu wa msalaba, endelea kuenenda katika nguvu hizi ambazo zinapatikana kupitia kifo cha msalaba na kufuka kwa Yesu. Tembea kifua mbele, kwa sababu unamwamini ambaye kifo na kaburi havikumweza. Kwa hiyo na wewe ukiweza kusema, basi Yesu ni tumaini lako, atakushika na kutetea na kupigania. Pale ulipofunika macho yako tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa milele, tunalihimidi na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya muda huu mzuri, asante kwa ajili ya muda huu wa makimbilio. Ni muda ambao ni kesha la Pasaka. Basi kwa ajili ya wababa wanaokesha na wamama wanaokesha, vijana wa kiume na wa kike wanaokesha na watoto, tumaini la ufufuko na liwe juu yenu kwa jina la Yesu. Nguvu zilizomfufua Kristo kutoka kwa wafu ziwe juu yako, zikufungue, zikuweke huru. Na kwa sababu Yesu amefufuka kutoka kwa wafu, kila kitu chako kilichokufa kwa sababu ya nguvu za shetani, kwa sababu ya hila za wanadamu, likafufuke, yakafufuke kwa jina la Yesu. Hakuna chochote ambacho kitachukuliwa na mwovu. Kwa kufufuka kwa Yesu liko tumaini la uzima, na Yesu Kristo mfufuka awe furaha yako, awe ni sababu ya tabasamu yako, awe ni sababu ya wewe kutokumwacha Bwana, na ni furaha yetu, kwa sababu kufufuka kwa Yesu ni tumaini letu. Mungu wa uzima akubariki, akulinda na kutunza. Alinde sana familia yako, alinde sana mke wako, mume wako na watoto. Ninawafunika kwa damu ya Yesu. Usiku huu ukawe mwema wa baraka nyingi. Awatendee Mungu Mwenyezi, na kesho tuende katika ibada za kwanza, ibada za pili na matamasha mbalimbali yanayofanyika mahali. Basi Mungu awabariki sana kuingia na kutoka kwenu tangu sasa na hata milele. Sema amen. Basi Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Usiku ninakutakia baraka na furaha ya Pasaka na ufufuko, na Yesu aliyefufuka awe sababu ya mambo yako kufufuka. Utasonga mbele katika jina la Yesu. See you shining in Jesus name. Waliobarikiwa na Bwana waseme amen. Kama umefurahia nyimbo hizi sema amen. Basi tamka neno kwenye comment section, na Mungu akutendee mema sana. Amen.